step. Kitu kilinifanya kumuamini, nilimpea milioni moja wakati wa campaign. Wakati nilipea milioni moja, aende kulipa watu wa bodaboda. Walikuwa wamesema wako 1,000. Jafet alipofika, akapata wako watu 628. Akarudisha change ya shilingi 380,000. Nimekubali ndugu yake amesema hapa kwa sababu walifundishwa wao kwa wenye haki. Nikamwamini, nikadhania ni kwamba alikuwa ananichocha tu ndiposa nimpe nyingi. Lakini baadaye hata baada ya yeye kupea yeye pesa nikapata narudisha. Huyu nikimpea hata kama ni shilingi 1,100 atumie shilingi 1,018 atarudisha shilingi 1,082. Huyu ni mtu wa pikipiki, angetaka hiyo pesa ajengee nyumba, angetaka anunue shamba. Lakini kwa sababu anaamini haki, huyu mungwana. Nasikia roho yangu ikiwa nzito. Wakati commander, county commander mzima, mbunge anakuja, kafika, kashuka, wakaanza kupiga risasi kiolela. Kiolela. Hata yule mungwana alikuwa nyuma yangu akapiwa risasi hapa. Watu wakavunjika miguu. Tia gasi ambao walirusha, mtoto mmoja wa shule akafaint hapo. Kina mama walikuwa wajazito hapo ndani, kulikuwa na walemavu. Watu wakaumia. Na hii si mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu. Mimi nimekuja kuamini hii si nia ya Osoro, ni nia ya serikali kuu. Na mimi nataka kuniulize hawa ngwana kutoka serikali kuu, nimefanya nini mimi? Dhambi ambayo mimi nimefanya ni kuwa gavana wa Kisii. Sio mimi nilijipigia kura, hawa watu ndio walinipigia kura. Mimi nataka niulize serikali hii kubwa. Mbona muoni, amnusi, amsikii dhambi ambayo inafanyika hapa Kisii? Huyu Kases amekuwa amesurvise watu kufa hapa town. Wameua kijana mmoja kutoka Igare hapa, dhambi aliyofanya ni kuvalia t-shirt ya Simbarati. Wameua kijana mwingine kutoka Ramasha hapa, eti yuko karibu na Simbarati. Mimi nataka niseme, siogopi, siangalii nyuma. Kama nitakufa, watu wako na wasiwasi. Mimi sijasema kwamba nasimama urais. Hakuna urais nataka kusimama kwa sasa. Mimi ni gavana wa Kisii. Si mngoje, ikifika wakati huo, niposa tuonane na nyinyi. Mheshimiwa William Ruto, wewe ulisema kwamba you cannot use the police or the judicial services to settle scores. What is happening with your team? Nasikia hata mtu anaitwa Koome anajua ni nini inaendelea. Kwa sababu wale askari waliopiga bunduki pale anaitwa Morris, yule alikuwa amebeba bunduki AK-47, hakuna kitu imefanyika. Langat amefanya nini? Hawajashtakiwa na wote walitoka Nairobi. Kwani Kisii si Kenya? Hata Somalia, mahali ambapo serikali hakuna, kuna amani. Ni nini hii? Eti ho sasa Jafet amekuwa rais wa bodaboda Nyanza mzima. Wanatuma askari mpaka nyumbani kwao, wanatafuta yeye. Eti waue yeye. Ama antubeke nyoleke. Mpaka noeleke raba askari bago chabache kuli. Mumroe talike ndako li. Ama antuwa mintu.
I want to say, mnajua uoga ni kitu mbaya. Kule University ya Garissa, wakati Al-Shababu ilifika. Na kitendo ambacho kilifanyika South Murang'o, ni kama kitendo cha Al-Shababu.